Sadaka kabisa mtazamaji na karibu tena kipindi chako cha Arocho Skona. Kipindi ambacho kinaangazia masuala ya mechi ambazo zinakuja wiki hii. Basi ni wiki ambayo tutakuwa tunadadisi ligi kuisha kule Uingereza, kule Hispania tayari kuna mwenyeji. Alafu na vile vile kule Italia mambo yanazidi kutoka. Siko peke yangu kushoto Dennis Oliech. Vipi bingwa? Pongole kwa ushindi wa ligi ya Uingereza. Niambia Jush. Fika imprimi ya. Kaya kumisikia. Jushman, mambo vipi? Poa Arocho. Uko sawa? Kidogo mafua ama hapa ama kombasi. Inatarajiwa. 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 Baada ya Arsenal kufanya mambo yake, inatarajiwa. Basi tuanze haraka haraka. Ligi ya Uingereza. Ushindi wa City. Unaionaje Jushman? Kwanza kabisa na wapa kongole wana City kwa kuibuka kwa bingwa wa mwaka 2023. City walicheza vizuri sana. Katika ile kikosi yao, timu ambayo walikuwa wanajua ni nini wanatafuta. Bado vikombe viwili, ambapo natumai bado wataenda kushinda. Dennis, ni nini ambayo imechangia pakubwa City kunawiri sana? Kwanza ningeweza kushukuru mafans wetu wa hii show. Unajua hatujawahi washukuru. So I hope ligi kianza August watakuwa wengi. Ndio. Wata double. Unajua hao ndo wanafanya tunakuja hapa, unaelewa? Bila hao ya tuwezi kamu hapa. Ndiyo. So mafano Arsenal, Manu, everyone. So asantini sana. So ni for me City, I think Guardiola ni ule mtu anaweza fanya, anaweza chezesha anyone number, ni player wote anaweza nicheza any number. So I think hiyo ndo kitu timu mingi hawana. So ndo kwa maana I think walibeba. They can rotate players. So unasema wako na bench power? Wanaweza rotate players. Ni Barcelona pia walikuanga hivyo like 4 years, 5 years ago. So me think you know this strong point yao ni. Hebu tuangalie relegation battle this month. Namuona Leicester, namuona Leeds, namuona Southampton na vile vile Everton. Waiona itakuwaje katika wiki hii ya mwisho ligi kule Uingereza? Southampton ni tayari ashashusha daraja. Leicester pia naona ni candidate. Ni mmoja ambaye anaenda chini. Vita iko kati ya Leeds na Everton. Everton pale wanajua wana mechi ngumu wanaenda ufundi. Naye Leeds pia vile vile wanaenda kucheza na Tottenham. Takuwa mechi mbili sana. Pale lakini naona Sam Allardyce angekuwa kikosi kile mapema, maybe Leeds ingesalia. Lakini naona ni kama Leeds msimu huu atarudi chini. Dennis, hapo chini una kesi? For me, experience yangu ni game za mwisho zinakuanga tricky sana. So, hawezi sema ni nani watashuka, ni nani watabaki. Last year nakumbuka Leeds wakishinda game ya mwisho ni wakabaki. So, ni for me, mimi siwezi sema. So, lazima mpaka game ishe. Cause team inaweza kuwa home, inaweza fungwa. Ama ni wadraw. Unakumbuka ile time Manu ni wakishinda away, City wakashinda. So, unaona? So, for me, siwezi sema. Hebu ngoje tu hiyo game ya mwisho ndio tujue nani utaamua. Hapa top 4 pia, moja nambari moja nambari mbili tayari tuko nao. Newcastle na Manchester United wanang'ang'ana. Castle alipiga sare wiki hii. Manchester United anapiga dhidi ya Chelsea. United namba 3 na 4. Mani watashinda, ni Chelsea wako mbaya. So for me 3 nitape Mani, 4 nitape Newcastle. Jushman, unaionaje hii race ya 3 na 4? Natofautiana sana Dennis. Najua already Manchester United wako na zile ile katika daraja. Mechi za mwisho Newcastle bado tayari wamefuzu kucheza Europa. Na mechi ambayo wanaenda kumaliza nayo ni mechi ambayo itakuwa ngumu sana. Ndi wako na Chelsea. Watacheza na Chelsea, na Chelsea wanajua msimu wa Chelsea imekuwa vibaya. Vile vile wanaenda kucheza na Chelsea, watapata alama. Ndio. Natumai watamaliza katika nambari 3. Manchester tamaliza nambari 3. Nambari 4. Ni maana wewe unaona Newcastle? Newcastle nambari 3. Mhm. Something funny. Unajua hizo timu zote zinacheza na nani? Chelsea. Chelsea amekuwa na gawa alama. Chelsea amekuwa na gawa alama, kigawia kila mtu alama. Basi jadwali itabaki vile vile. Okay. But sasa, the only point, hii time, Mani wako home na Chelsea. Newcastle wako away. So tofauti ni kazi ipo. Sababu Chelsea hawatafungwa game ya mwisho.
home. Kwa sasa sisi watu wa ball hatutakangi tuende game ya mwisho kama watu wamefungwa. Sasa ni sitaka game ya mwisho to win ndio mafans waende home ndio next season tuanze. So for me Newcastle wako mahali pabaya. Hiyo Chelsea draw but Man U wako home game ya mwisho. So na watashinda, so tofauti ni hiyo. Na mtazamaji, tuvuke milima na mabonde tuelekee Ujerumani. Kule pia tunakokoka. Borussia Dortmund na Bayern Munich. Mechi inasalia moja. Tuanze na wewe Jushman. Dortmund ametokea wapi? Dortmund msimu huu amejituma sana na kujikakamua. Waona yuko nambari moja katika jadwali. Bado mechi moja tu ambaye anaenda kucheza, anayalika Mainz. Timu ya Mainz imefungwa mechi nne zilizosalia. Mechi hii Dortmund watashinda. Dortmund msimu huu anakuwa bingwa. Anakuwa bingwa kule. Bayern waligamble. Walikuwa na gamble na ligi na Champions League. Bayern walikuwa nataka ni Champions League. Bayern ni kama Paris, hawataki ligi. Hata Paris ikiwaambia sasa hawataki ligi. Hawataka ni Champions League. So they were aiming more ni Champions League. Ligi wana draw, ligi wanafungwa. So for me, ni wafeli hiyo. So next year ni hawatafanya vile ni wamefanya. Because una City ni wanachukua hivi game in hand. Tukitolewa hii kapa ina noma, but hiyo kapa kwenye puli ya nipasenya. Bayern League walikuwa shindi. So sasa hiyo kitu wewe ina waste. A Champions League wa shindi, na League wa shindi. Ijai happen for Bayern for so many years. So sasa hiyo ni riskazi hiko. Hiyo sasa ni blanda. Kwenye na next year, awata blanda. Haya, Dennis Oliech anasema kwa Bayern wameseleza. Songe mbele kidogo, tuelekee kule Italia. Ambapo, vile vile kuna tokota. Juventus anapoteza za alama kesi kotini. Matokeo ni kwamba anapoteza alama na sasa anakuwa nambari 7 kwenye jadwali. Jushman, hii na pindi ulikuwa pale juu unapoteza alama inakuwaje? Inawasumbua sana wachezaji. Ukiona hata hapo juzi wamecheza dhidi ya Empoli baada ya kesi ile kuamuliwa. Unaona mpaka Juventus ilipoteza magoli matatu kwa moja. Na Juventus mara nyingi huwa ifungi na timu kama psychologically inawasumbua sana wale vijana. Manake sasa wanajua vizuri sana msimu ujao hawatakuwa katika kombe la vilabu bingwa kule Uropa. Itakuwa ni kigo kubwa sana, manake hata ile fedha ambao wanapata kuelekea katika televisheni kushiriki katika ligi ile hawatakuwa na hii pesa. Hivyo ni pigo kubwa sana. Dennis, kabla tuangazie Juventus, juzi Napoli anamfunga Inter katika ligi, na hii inaashiria kwamba Inter anasalia wakati. Napoli anaiongoza ligi, anakuwa ligi na anajiandaa katika mechi ya Champions League. Itakuwaje? Watu wanasema Inter itashinda 1-0, but for me I don't think so. Man City, the more ukikaa nyuma, the more ni wanakuwa. So watu wengi, for me I think Inter, history here never happened, but for me I don't think Inter ni wanashinda. Itakuwa sababu? For me City ni wanashinda. Katika Champions League. So nikikuja for Juventus, yata kama point walitolewa, how do you find it? Team, where is the Beba League? Last year, what happened in Champions League? Yes, okay, same way. Last year, when Maliza in number 4. So, what time, what is your point on the power? Okay, ni for me, number 2. When Maliza in number 4. Okay, point last year. Last year, when Maliza in number 4. So, what time, what is your point? Okay, so I think you are going to point because you are going to coach. Sasa you put in your work hard, where you are going to start your coaching. For me, I think you want to miss Champions League. So you only buy a wow. Because this is only a team who will outspend when they're in Champions League. So we will recover your wow. Okay. So for me, I think it's Nishida here. Jushman, nani anachukua kombe la klabu bingwa bara Ulaya?
Pesa yangu naiwekea Manchester City. Jinsi ambavyo Dennis anasema, City saizi ni kama washachukua kikombe bado mbili, na hizo vikombe zote kama hiyo ya bara Europa, hiyo ndio Pep Guardiola anataka. Na wakati alikuwa anaenda kumsajili Alan, alikuwa anamsajili akiwa anasema atacheza mpira yake towards Alan ili aweze kupata ile Champions League. Wajua finals mbili zile ameingia, alikuwa anacheza ile false nine, na hiyo ilikuwa kitu kubwa sana. Msimu huu aenda kumbuka. Na mtazamaji, ni udadisi wa Jushman pamoja na Dennis Oliech. Na usisahau kwamba kwa sasa OdiBets wanakupatia nafasi ya kucheza poker, kucheza role ndani ya casino direct. Manake OdiBets, tunakujali wewe. Says he bet car from your debt. Says he bet car from your debt. Says he place car from your